continuing with our four-part series on relationships, and the series is entitled Him and Her. And this is part three of that series. Last week we looked at the topic of singleness. Kuhusu mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke. Na leo ni siku ya tuko katika sehemu ya tatu. This week we are looking at dating. We're looking at the topic of dating. Next week we'll be looking at the topic of sex. And it's probably one of those Sundays where the kids probably shouldn't be in the service. Na leo tunaangalia kuhusu chumba. Na Jumapili ijayo tutaangalia kuhusu swala zima la muingiliano au swala la mapenzi au kufanya mapenzi. So dating, that's what we're looking at this morning. I started dating my wife back in 1999, and at that time we were both university students at the University of Zimbabwe. We were in our mid-20s at that time. Sheshi alianza maisha ya uchumba mwaka 1999 alipokutana na Trudy mkewe sasa, wakati huo akiwa kwenye miaka ya kati ya 20 katika chuo kikuu cha Zimbabwe. So she was a master's student in sociology, I was a master's student in economics, and I hadn't been a Christian for a long time. I had recently become a follower of Jesus. On the other hand, she had been following Jesus for a number of years at that time. Walikutana Trudy akiwa anasoma stashahada ya jamii na Sheshi akiwa anasomea uchumi. Na wakati Sheshi alikuwa na muda mchache kwenye wokovu, lakini Trudy alikuwa na muda mzuri kwenye maisha ya wokovu. And I had a certain view on relationships. My view on relationships was really about having fun. That was where I was coming from. For Trudy, she had a different perspective. She was thinking more long term. What is this relationship going to lead to in the long term? So there was a clash of views as far as dating was concerned. Kwa Sheshi, swala la uchumba ilikuwa ni zaidi kufurahi pamoja, kuwa na muda wa kufurahi. Alikuwa na mtazamo tofauti. Alitaka awe na mahusiano ya muda mrefu na ya kudumu. So I had not come from a culture that really valued this idea of long-term relationship, marriage. That's kind of what Trudy was thinking. I had come from a different kind of culture. And now I was in this kind of Christian culture where young people are talking about marriage, and it was uncomfortable for me. Ilikuwa changamoto kidogo kwa Sheshi ambaye mtazamo wake wa mahusiano au chumba ilikuwa ni kustarehe, na ikawa ngumu kwake kwa sababu alikutana na Trudy ambaye alitegemea mahusiano au chumba wenye lengo la maisha ya kudumu. So it was uncomfortable, but it was also life changing, because really for the first time in my life I began to see that there was a deeper purpose to this idea of dating. There was something more than just having fun. Ilikuwa ni changamoto, lakini pia ilikuwa ni jambo zuri la kubadilisha fikra na mtazamo wa maisha, kwa sababu ilileta changamoto ya kufikiria maisha ya baadaye. And due to the amazing grace of God, his love, his kindness, we did get married in 2000. Na kwa neema ya Mungu, mahusiano au chumba wao ulifikia tamati walipokuja kuoana mwaka 2000. So what is this thing called dating? If you try and find a single definition of it, you're not going to find one. There's different ways of looking at dating. One way of looking at dating is it's a series of dates, a series of dates, times in calendar where a boy and a girl, or a man and a woman, get together and spend time in each other's company. That's one way of looking at dating. Sasa uchumba labda ni nini? Naona uchumba uwezi kulielezea kwa neno moja. Uchumba ni mambo mengi, ni tarehe kwenye kalenda, lakini pia ni wakati au siku ambayo, kipindi ambacho mwanaume na mwanamke wameamua kuwa pamoja labda kufurahi. So in that
way of thinking of dating, what happens in the future is probably not such a big deal. But there's also a different way of looking at dating. This is a more serious relationship between a boy and a girl or a man and a woman. Lakini pia wakati huu wa uchumba unaweza ukawa labda una lengo wala kufikiria maisha ya baadaye. Lakini pia kuna upande mwingine wa uchumba ambao unaweza kuwa na lengo zaidi kwa ajili ya maisha ya baadaye. And at some point this serious relationship, there will be consideration of taking it to the next level. It's like dating is preparation for something more serious, something permanent. And in our culture, that something permanent can be marriage, or that something permanent can just be, you know, people living together. That also happens in our culture today. Kwa hiyo tunaona uchumba ni kitu ambacho kinaweza kupelekea watu kwenda kwenye mahusiano ya tofauti zaidi, mahusiano ya kudumu ambayo kwa taratibu au maisha ya kisasa yanaweza kwenda kwenye ndoa au watu wengine wakaishi pamoja lakini bila ndoa. So given this broad scope of what dating is, what guidance can we get from the Word of God? And I'd like us to look at three principles on dating that we can draw from the Bible this morning. Basi tuangalie tunajifunza nini kuhusu chumba kwa kupata muongozo wa kibiblia. Na kuna mambo matatu ningependa tujifunze siku ya leo. The first principle is date with enough knowledge. Know what you are actually doing. Proverbs 19 verse 2 says this: desire without knowledge is not good. How much more will hasty feet miss the way? Jambo la kwanza na la msingi ni ingia au kuwa kwenye uchumba ukiwa na akili na ufahamu. Mithali 19 mstari wa pili inasema, tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa, naye afanyaye haraka kwa miguu hutenda dhambi. So the book of Proverbs gives wisdom. Some of the wisdom is very specific to a particular area. Some of the wisdom is general that you can apply to different areas. This verse can be applied to all kinds of areas of life, including relationships, including dating. Kitabu cha Mithali kinatupa mwanga kwenye maeneo mengi ya maisha. Inaweza kuwa kwa ujumla au kwa maeneo maalum. Lakini mstari huu tuliosoma unatupa mwanga kwenye maeneo yanayotuhusu kwenye maisha, hasa hata kwenye uchumba. It says that desire without knowledge is not good. If you desire dating without knowledge of what you're getting yourself into, it could lead you into problems. If you jump into dating without some understanding of what you are getting into, you could end up missing the way. You could end up going the wrong way. Anasema kutamani si jambo baya, lakini ni vizuri kuwa na maarifa. Kwa hiyo ukitamani kuingia katika mahusiano ni vizuri uwe na ufahamu. Na Biblia inasema ukiingia bila mahusiano, Biblia inasema naye afanyaye haraka kwa miguu hutenda dhambi. So when I was 15 years old, I got into what I think was my first serious relationship. And by the way, that is way, way too young to be getting into a serious relationship. I was 15 years old. Sheshi akiwa na miaka 15 alikuwa na mahusiano, na ilikuwa ni muda mrefu, lakini ni umri mdogo sana kuwa na mahusiano. And the reality is I didn't know what I was getting myself into in terms of the amount of time I would spend with this girl, in terms of the emotional investment I would be making. It was, you would pretend you know what you're doing, but actually it's like, wow, is this what I'm getting myself into? Lakini aliingia kwenye hayo mahusiano akiwa hajui ameingia kwenye mahusiano ya aina gani, na hakujua atatumia nguvu kiasi gani na muda kiasi gani na ingemgharimu kiasi gani kwa fikra na hisia zake. And one of the most telling areas of my life that was affected was my studies, because I went from being like an A, B student to being more like a B, C student because I wasn't spending as much time on my books as I should have been.
Na hiyo ilipelekea kushuka kwa ufaulu wake shuleni. Alitoka kuwa mwanafunzi anayefaulu daraja A na B na kuwa mwanafunzi wa daraja B na C kwa sababu alipunguza muda wa kutulia kwenye masomo. And when my parents saw my report, they were like, "What is going on? What's happening here?" And I told them, "Actually, I have this girl in my life," and they just put two and two together and they knew what was happening. Na wazazi wake walipoona anashuka ufaulu shuleni, wakapata na walipopata ripoti ya matokeo yake wakamuuliza ni nini kinatokea. Akawaambia nina huyu rafiki mpya msichana shuleni. If we asked ourselves the question, how many people date and then break up? I think the answer is many. Many people date and break up and date and break up. And why does that happen? Part of the reason is this desire without really having knowledge of what you're getting yourself into. Na tukijiuliza ni watu wangapi wanaingia kwenye uchumba na kuachana na wanaingia na kuachana, jawabu ni wengi, lakini sehemu kubwa ni kwa sababu wengi wanaingia wakiwa hawana ufahamu wa kitu gani wamekianza kwenye maisha yao. You see your friends dating and you want to date. You see the TV shows and there's so much dating, you want to date. You watch the movies, it's all about dating. I mean, there's dating everywhere and you're like, wow, this is the kind of knowledge we are getting, and it's not necessarily the best kind of knowledge to prepare us for dating. Ukiona marafiki zako wako kwenye uchumba unapata hamasa, ukiangalia television au cinema unapata hamasa, na vitu vingi vilivyotuzunguka vinaongelea au kuonyesha masuala ya uchumba na mahusiano, na mtu unahamasika kuingia kwenye mahusiano bila kujua unafanya nini. So you see this person and you have desire, you want to date them, this boy or this man, this girl or this woman, there is desire in you to date that person, to have a relationship with them. Ukimuona kijana, msichana au mvulana au mwanaume huyu au yule, unapata hamasa ya kuwa na mahusiano naye, kuwa na uchumba naye bila kujua unafanya nini. But do you know what to expect? Do you know what good dating looks like? Do you know what bad dating looks like? Do you know how much time it'll require? Do you know what the expectations of that person are? Do you know the character of that person beyond the nice looks? Do you actually know this person? Do you know how they treat others? What do you actually know about dating before you get into dating? Lakini kuna maswali ya kujiuliza unapoingia kwenye uchumba. Je, unamfahamu mtu unaingia kwenye uchumba naye? Unafahamu tabia au taratibu za maisha yao? Unajua wanapenda nini au wanategemea nini? Unajua utakutana na kitu gani, na unajua wanajihusisha vipi na watu wengine? So before you take the jump, why not talk to some mature people that you trust and get their opinion on dating? Why not read some good books, some good Christian books, or read your Bible and get a perspective from God's word? Why not seek knowledge, get some wisdom, some understanding on what you're about to do before you actually do it? Kwa nini kabla ya kuingia kwenye mahusiano usikae na watu waliokuzidi umri wenye ufahamu unaoamini au marafiki unaoweza kupata ushauri na maoni yao? Na kwa nini usisome vitabu vya mahusiano au neno la Mungu upate akili na maarifa kuhusu mahusiano? It will prepare you better so that your decision is more informed, and your decision could be, okay, now that I have knowledge, yes, I'm going to go for it. Or now that I have knowledge, actually, I'm going to wait. It's not the right time. But you will make a more informed decision around this issue. Kwa kufanya hivyo, unaweza kujifunza mambo mengi na kufikia hatua ya kuchukua maamuzi sahihi. Kwa sababu utakuwa sasa umepata ufahamu na kufikia hatua ya kuamua, ninataka sasa kuingia kwenye uchumba na mahusiano. Great. Second principle is, if you are going to date, do it to glorify God. And where do we get that from? 1 Corinthians 10:31 says, "So whether you eat or drink or whatever you do, do it all for the glory of God." Jambo la pili ni ingia kwenye uchumba kwa lengo la kumtukuza Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31 unasema, "Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu."
So to glorify God means to honor God. And Paul is saying, whatever you do, do it to glorify God. Kwa hiyo kumtukuza Mungu ni kumheshimu Mungu. Na Paulo anasema, lolote mfanyalo fanyeni hivyo kwa utukufu wa Mungu. So Paul wrote this verse in the context of telling the church in Corinth that they had freedom, but that they should use their freedom for the benefit of others. Paulo anawaambia wa Korinto kwamba wafanye mambo yote kwa utukufu wa Mungu, kwamba wako huru lakini wautumie uhuru wao kwa faida ya wengine. And he zeroes in particularly in the area of food, and he says, as you eat, don't eat in a way that will make other people stumble, make other people uncomfortable, or make them doubt themselves or in their faith. Na alikazia kwenye eneo la chakula, akasema wakati mnapokula msiwakwaze watu wengine. But he says that it's to be done in every area, whatever you do. So not only about food, but every area, including dating, we need to ask ourselves, how does this glorify God? And if we are not able to answer that question, then we need to step back and ask ourselves, is it good for me to be dating? Is it good for me to be in this situation? Because if it's not glorifying God, then probably it's not good to be in that situation. Lakini pia Paulo alisema fanyeni mambo yote kwa utukufu wa Mungu. Aliongelea pia kuhusu uchumba. Na swali la msingi kujiuliza ni kama huu uchumba nilioingia, je, unamtukuza Mungu? Na ukiona umtukuzi Mungu, ni vizuri kujichunguza au kutafakari ili usifanye kitu ambacho akimpi Mungu utukufu, kwa sababu kitakupeleka kwenye maamuzi yasiyo sahihi. But if it is glorifying God, that's great, because to glorify God is to follow in the footsteps of Jesus. Jesus Christ, our Lord, He lived His life to bring glory to God. And we want to do the same thing that Jesus did. Lakini kama uchumba wako unamtukuza Mungu, hilo ni jambo jema. Na sisi tunafuata mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye aliishi maisha yake kwa kumtukuza Mungu. John chapter 8 verse 27 to 29. They did not understand that He was telling them about His Father. So Jesus said, when you have lifted up the Son of Man, then you will know that I am He, and that I do nothing on my own, but speak just what the Father has taught me. The one who sent me is with me. He has not left me alone, for I always do what pleases Him. Yohana sura ya 8 mstari wa 27 mpaka 29 unasema, wala hawakutambua ya kuwa anawatajia Baba. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adam, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Naye anayenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. And he was speaking to the Jews, his own people, who did not really understand who he was. And he speaks of him being lifted up, of the Son of Man being lifted up. This was him speaking about his death on the cross, when he would be lifted up on the cross. Na aliongea na Wayahudi ambao hawakufahamu yeye ni nani. Na alikuwa anawaeleza habari za Yesu atakayenuliwa msalabani. Alikuwa akiwaeleza kuhusu yeye ambaye ataangikwa na kusulubishwa msalabani. And he was going to be lifted up on the cross for their sins, for our sins. This was an act of obedience to the Father, an act that would bring glory to the Father. Na alikuwa inainuliwa msalabani kwa sababu ya dhambi zao na dhambi zetu. Na hii ilikuwa ni jambo la kumletea Mungu utukufu. So Jesus only said what God wanted him to say. He was concerned about pleasing the Father. And that's how you and I are supposed to live our lives as well, with concern about pleasing the Father, glorifying God. Na Yesu alifanya yale aliyoamriwa na Mungu. Na alipenda kufanya hivyo kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kufanya mambo ambayo yanampendeza Mungu. Mimi na wewe tunatakiwa tufanye hivyo kama ni wafuasi wa Yesu, kwa kuwa ndivyo inavyotupasa kuishi katika maisha yetu yote. So here are some ways in which
dating can bring glory to God. And if you are already outside of the dating world, you might think, man, this is not for me. This is for all of us, because all of us are meant to glorify God. And because we live in community, we who are not in that dating zone should be helping those who are to live in a way that glorifies God. So don't tune out. This is for all of us. Kuna mambo mawili ambayo yanaweza kutuonyesha jinsi uchumba unavyoweza kumpendeza Mungu au kumtukuza Mungu. Na kama uko nje ya kipindi cha uchumba, hii si kwa ajili ya wachumba tu. Ni jukumu letu pia kuwasaidia wale ambao wako nje ya wale ambao wako ndani ya uchumba ili wote tuweze kumtukuza Mungu. So dating can bring glory to God if it respects the value that is in the person you're dating, because that person is created in the image of God. Uchumba kama utaheshimiwa vile Mungu anavyoona ndani yako, au kama wachumba wataheshimiana kama vile Mungu alivyokusudia, kwa sababu wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, hivyo ni vyema kumtendea mchumba kama inavyompendeza Mungu. Because in the book of Genesis chapter 1 in verse 27, it tells us that God created man, male and female, in his image. So are we treating that person, are we going to treat that person as an image bearer of God? Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 inasema Mungu alimuumba mtu mwanaume na mtu mwanamke kwa sura na mfano wake. Je, kwenye uchumba tutakwenda kumtendea mchumba kama inavyompendeza Mungu, kama kwa sura na mfano wa Mungu kama alivyotuumba? Another way to date in a way that glorifies God is to remain sexually pure. Hebrews 13 verse 4 says this: marriage should be honored by all, and the marriage bed kept pure, for God will judge the adulterer and all the sexually immoral. Jambo la pili ni kama mtakuwa mbali na dhambi ya uzinzi, basi uchumba utampendeza Mungu. Waebrania 13:4 inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. And if you read the book of Hebrews, you see this theme of Jesus being better coming through. Jesus is the better priest than the priest of the Old Testament. Jesus is the better sacrifice than the bulls and the goats of the Old Testament. Jesus is gives us a better covenant than the covenant that we have in the Old Testament. Jesus, Jesus, Jesus. That's kind of where we are going in Hebrews. And from there, the writer of Hebrews gets very practical. He says, well, if Jesus is all that, this is what Jesus says about sex, about relationships between men and women, boys and girls. Na kama ni wafuasi wa Yesu, tunaona mwandishi wa kitabu cha Waebrania ameelezea vizuri kwa ufasaha, akimuonyesha Yesu kama mfalme kwenye maeneo yote. Yesu amekuwa kuhani mkuu au mchungaji mwema zaidi kwenye agano la kale tofauti na agano kwenye agano jipya tofauti na agano la kale. Amekuwa sadaka njema kwenye agano jipya tofauti na ng'ombe na kondoo wa kuchinjwa kwenye agano la kale. Na ametupa agano jipya na zuri tofauti na agano la kale. And the writer of Hebrews is saying that the only bed that can be kept pure sexually is the marriage bed. There is no other bed where sex happens that is pure. Every other bed where sex happens is not pure. Na kwa swala zima la kufanya mapenzi au mwingiliano wa kimwili, mwandishi wa Waebrania ameweka wazi na kusema kitanda kilicho safi au kufanya mapenzi kuliko kwema ni kwa wanandoa, kwa watu walioana. Mbali na watu walioana hakuna tendo jema la ndoa lililo zuri. So he talks of the adulterer. That's the person who is married who has sex with someone that's not their spouse. He also speaks of the sexually immoral. And that phrase, sexually immoral, that's where we get the word pornography from. It speaks of all kinds of sexual immorality that are outside of marriage. Anaongelea kuhusu wazinzi, watu walioa ambao wanafanya mapenzi na watu wengine nje ya ndoa. Lakini pia anaongelea washirati, watu wanaofanya mapenzi
nje ya ndoa, wenyewe hawajaoa, lakini wanafanya mapenzi na mtu mwingine yeyote, anasema sio jambo zuri. So if you want to glorify God in dating, stop having sex with your boyfriend, stop having sex with your girlfriend. Stop living together, find another place to live. Then you will glorify God. Na kwa hiyo kama unataka kumpendeza Mungu, acha kufanya mapenzi nje ya mpango wa Mungu. Na kama uko na mtu unaishi naye hamjaoana, ni vizuri mkatafakari na kuacha kufanya hivyo ili muweze kumpendeza Mungu. Na kama tayari mnaishi pamoja, mtafute njia nzuri au muachane, mfanye mpango mzuri kulingana na mapenzi ya Mungu. This brings us to our third and final principle. We should date with marriage as the end goal. That should be the final destination. Na hii inatupeleka kwenye jambo la tatu la msingi, ambalo ni uchumba uishie kwenye ndoa. If we look at relationships between men and women in the Bible, we see that many of these relationships end up in marriage. We see that with Isaac and Rebecca in Genesis 24, Ruth and Boaz, Ruth chapter 2 to Ruth chapter 4. We also see it in the lives of Jesus' own parents, Joseph and Mary. Many of those relationships where there is a man and a woman and it's a serious relationship, it ends in marriage. It is heading towards marriage. Biblia inatupa mifano mizuri ya watu waliokuwa kwenye mahusiano kabla ya kuoana, ambao mahusiano yao yaliishia kwenye ndoa. Tukimtizama Isaka na Rebeka katika kitabu cha Mwanzo sura 24, au Ruth na Boaz katika kitabu cha Ruth sura ya 2 na mpaka sura ya 4. Na wazazi wa Yesu, Yusufu na Maria, walikuwa kwenye mahusiano ya uchumba na mwisho wake waliishia kuoana. God's objective for us in a serious relationship is that we would end up in marriage. In Genesis 2, verses 23 to 24, this is what it says. The man said, "This is now bone of my bone and flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of man. That is why a man leaves his father and mother and is united to his wife, and they become one flesh." Mpango wa Mungu kwenye mahusiano ya uchumba ni kuishia au yaishie kwenye ndoa. Na ndio malengo na mpango wa Mungu kwenye mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke. Tunaona hili wakati wa uumbaji kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23 mpaka 24. Biblia inasema Adamu akasema, "Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja." This might be a struggle for you because you might have been like I was earlier on in my Christian life, where I thought, well, dating is just for the sake of dating. It's about fun. Why should I have such a serious objective in mind? Inaweza kuwa changamoto kwako kwa sababu hata mimi katika ujana wangu niliona kama uchumba ni swala la kufurahia maisha. Kwa hiyo inaweza kukuletea changamoto kichwani. But that is not God's best plan for us. God wants us to have a high view of why we get into a serious relationship with someone of the opposite sex. Lakini Mungu ana mpango kwa nini tuwe na mahusiano na mtu wa jinsia nyingine katika maisha yetu. And there are some great advantages of dating with marriage as your objective. And I'll touch on three. Na kuna faida nzuri kuwa kwenye uchumba kwa malengo ya kuoana. The first advantage is that it will help you to postpone getting into a serious relationship until you are ready for a serious relationship. Faida ya kwanza itakusaidia kuacha kuwa kwenye mahusiano ya uchumba mpaka ufike muda maalum unaotaka kuwa kwenye mahusiano ya uchumba ili kuoa. Too many of us get into serious relationships without really being ready for it and without really having a goal for it. Wengi tunaingia kwenye mahusiano yenye wajibu bila kuwa tumefikiria au kujipanga. So it's better to wait until you're in the marriage zone, if we could call it that, before you start dating. Kwa ni vizuri kama utasubiri mpaka ufike ule muda ambao wewe uko tayari kuoa.
I mean, what does the marriage zone look like? It'll look different for different people, but there'll be some key things in that zone. Lakini muda maalum wa kuoa ni upi? Unaweza kuwa tofauti kwa watu wote, isipokuwa kuna mambo fulani unaweza kuona kuwa sasa ni muda wa kuoa. Firstly, you should be a person that is mature enough to be able to leave your parents' emotional, physical, and financial covering and begin to stand independently on your own. Because it says that you shall leave the covering of your parents when you are ready to enter into that kind of serious relationship. Jambo la kwanza, uwe mtu ambaye kwa sehemu kubwa unaweza kujitegemea bila kutegemea wazazi. Na uwe tayari kuishi wewe mwenyewe na kuanza kujitegemea. Now, does that mean you can't date if you're still living in your parents' home? Of course you can, but you should be moving towards a place where you can see yourself being able to stand with this person as a new family unit. Lakini hiyo haimaanishi kwamba huwezi kuwa kwenye uchumba ukiwa unaishi na wazazi wako. Isipokuwa ni vizuri, ukafikiria pia wakati wa uchumba, inabidi utoke uweze kuwa kwenye sehemu unayoweza kujitegemea kwa ajili ya kuwa na mahusiano hayo. The other thing it'll do is it will actually protect you, keep you away from people you should not be dating. Jambo la pili, maamuzi hayo yanaweza kukusaidia kukuweka mbali na watu ambao labda hukutakiwa kuwa na mahusiano nao. If you have no target, everything looks good. Ukiwa una mpangilio, kila kitu ni kizuri. Everything is, yeah, I could hang out with them, I could date them, I could date them, everything goes. Ukiwa una mpango unaweza kufikiri nikiwa na huyu ni sawa, nikiwa na yule ni sawa, yote ni sawa. But when you think of dating as a process that is going to lead you to a permanent marriage relationship, you begin to see things differently. Lakini ukifikiria uchumba kama jambo ambalo litakupeleka uwe na mahusiano ya kudumu yatakayoishia kwenye ndoa, ni muda mzuri wa kuanza kufikiria unaingia kwenye mahusiano ya aina gani. So if you're a Christian, you'll begin to think, hey, I can only be with another Christian because I shouldn't be connecting, hooking up with people that don't have the same faith as me. Na kama ni Mkristo, ni muda mzuri wa kufikiria kuwa na mahusiano na Mkristo mwenzako ili usije ukajifunga na mtu asiyemwamini Yesu Kristo. You'll be more concerned about character, not just appearance, because in the long run what matters is not what someone looks like but what their character is like. Utaanza kufikiria wasifu wa mtu badala ya muonekano wa mtu, kwa sababu kwenye maisha ya baadaye kitakachojalisha ni wasifu wa mtu na sio vile alivyokuwa anaonekana mwanzoni. The third advantage of thinking of marriage is it'll actually give you a high view of dating itself. Lakini jambo la tatu ni itakupa wewe msingi mzuri na mtazamo kuhusu swala zima la uchumba. It'll bring purpose to dating beyond just having fun and spending time together. Utaona nia na makusudi mazima ya uchumba zaidi ya kuwa na furaha na kustarehe. Now your response to all this might be, well said, I've enjoyed listening to you and Wentz, that's all good, but you know what, I don't even believe the Bible. I don't even believe in this Jesus that you spoke about, so this is not for me. Labda unaweza kusema nimefurahi kusikiliza mahubiri na mlichoongea, lakini labda humuamini Yesu au huamini Biblia, labda kuhusu uchumba. Well, firstly, we just want to thank you for being here this morning, that you, a person that is exploring the claims of Jesus, not really believing them for yourself, that you would be here this morning. We appreciate you. Thank you for being here, and we hope you will come again. Lakini tunafurahi kwa sababu tumekuwa pamoja na umesikiliza mafundisho na mahubiri haya. Tunafurahi, karibu na tuendelee kuwa pamoja. The reality is, as good as dating can be, or even marriage can be, there is a more important relationship, and that is your relationship with God. Lakini kama mahusiano ya uchumba yalivyo mazuri au mahusiano ya ndoa yalivyo mazuri, kuna mahusiano mazuri zaidi na ni mahusiano kati yako wewe binafsi na Mungu. And right now your relationship with God is actually a broken relationship. Na inawezekana mahusiano yako na Mungu sasa hivi yamevunjika. And the way to fix that relationship is to believe in his son Jesus Christ. Na njia pekee ya kuboresha au kuhuisha mahusiano yako na Mungu ni kwa kumuamini mwanawe wa pekee Yesu Kristo. You see, God values his relationship with you so much that he gave his son to die for you.
Unajua Mungu anajali na anapenda mahusiano yake na wewe, ndio maana akamtoa mwanawe pekee ili afe kwa ajili yako. So that every bad thing you ever did, every bad decision, every person you've ever treated badly, maybe in a dating situation, in a relationship, so that everything you have ever done can be forgiven. Mungu alimtoa Yesu ili mahusiano yoyote mabaya uliyokuwa nayo, mahusiano mabaya ya mahusiano, kama uliwahi kumuumiza mtu kwenye maisha ya uchumba au mahusiano, Yesu anaweza kuyamaliza. And by believing in Jesus, you get to have a relationship with God forever. Na kwa kumuamini Yesu, unaweza kuwa na mahusiano na Mungu daima. That is way more important than dating and marriage, because dating and marriage is going to end on this earth. If we are blessed, we may be married to our wives for 20, 30, 40, 50, 60 years, and that's it. Na hilo ni la muhimu, kuwa na mahusiano na Mungu daima, kwa sababu kwenye uchumba au ndoa unaweza kuwa na mwenza wako kwa miaka 20, 50, 60 na ikaisha. But our relationship with God is something that will last forever. Lakini mahusiano yetu na Mungu yatadumu milele. Either we will be with him forever or we will be apart from him forever. Tunaweza kuwa na Mungu milele au tunaweza kuwa mbali na Mungu milele. And the way to be with him forever is through his son Jesus Christ. Na njia pekee ya kuwa na Mungu milele ni kupitia mwanawe Yesu Kristo. I want to come to a close now. Dating can be fun and exciting, and that's good. But dating shouldn't only be about fun and excitement. Tunafikia mwisho, na uchumba unaweza kuwa wa kufurahisha na kustarehe, lakini kuna zaidi ya hiyo. Please go into dating with enough knowledge so that you make a decision that is good for your future, good for your life, and for the life of the other person as well. Nakusi na ninakuomba, ingia kwenye uchumba, ukua kwenye uchumba ukiwa unaufahamu, ukiwa unajua umeingia kufanya nini kwa faida yako ya maisha ya baadaye na faida ya maisha ya huyo mwenzako ambaye uko naye kwenye uchumba. Because dating is not just about following our heart or following our eyes. Dating is also about bringing glory to God. Kwa sababu uchumba sio tu kufuata moyo unapenda nini au macho yameona nini, lakini zaidi uchumba ni kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. So do it in such a way that your life will bring glory and honor to God. Kwa hiyo ingia ukua kwenye uchumba kwa njia ambayo itampa Mungu heshima na utukufu. Let's pray. Tuombe. Dear God, thank you for every person that is here this morning. Thank you that you love each and every one of us. Thank you, Lord Jesus, that you died for every person here. Lord, we ask that this message on dating would bear fruit in our lives. Lord, would our hearts and our minds be good soil? Lord, may we take this message and not mix it with doubt, but mix it with faith. Because when we mix it with faith, it will produce something good in our lives. I pray for everyone here who is in a dating relationship. Thank you for that relationship, God. I pray that that relationship would be used to glorify you. I pray that where there are things happening in
any relationship here that are not glorifying you, that you would convict us of those things and cause us to stop sinning against you, to turn away, to repent, and to change our ways. Lord, I pray that we would have a high view of dating, not just as a casual thing that we do for the sake of fun, but as we look to Scripture, we see that you brought a man and a woman together to be joined in marriage, that the purpose of serious relationship was to become husband and wife. So Lord, if this means that some relationships will have to have a serious conversation about where is this going, then Lord, so be it, and may you be in those conversations. If some relationships are really not going anywhere and they need to end, then Lord, if that will bring glory to you, then let them end. Because Father, we long that every one of us would glorify you. Lord, I pray that out of this morning, we would see more marriages. We would see more people moving in that direction. And we would also see some people saying, actually, for this season, it's better for me to be single because that is more glorifying to God, if that is the case. Lord, we thank you that your grace is sufficient for each and every one of us. And we ask you to help us in our weakness, because this is hard, this is tough. But with you, Lord, we know we can do it, because you came to bring glory to the Father, and you can help us to do the same. For those of us here who are not yet following Jesus, Lord, may today be the day of salvation. May today be the day where they surrender their lives to Christ, where they say yes to Jesus as Lord and Savior, put their faith in him, that they may have eternal life, that they may have a relationship with God forever. Pray all these things in Jesus' name. Amen.